Yo, look, ça finit manganya na se doka. Ma weekendi ma chachola na mogoka. Eh, Buddha, si kume sota squeeze bana. Bana, mse, eh. Kifo manze kizipe zomu. Bana, kifala to kipite, yadi nipite na hake. At least, mi manze ni me sota, adi. Bana, kwa se ni kuhija, mse, eh. Adi ajaba bana. Bana, kajaba man, leo neka weekendi bana kajaba kashifi. Ah. Ay, bana. Se, eh, mi kafala to kapite hivi. Bado leo tukafala mse eh bana kafala kafala kana ka, bana mse tupira nako eh ndio bana na video mimi DJ Istanbul wachingoza vile mkono iko soft niko hapa kwa na madance sasa hii buda mimi nakwambia niko hapa kwa madance maditing bana how do them happy ba ni uradi mse eh eh cheki buda buda oya oya cheki buka mkiasi maditing how do them miaka nikubwa bwana hizi ni za high class bwana hii ndio mali mse iko aikra eh hii mali mzuri mali kwa darasa ngapi iko mali za shule iko mali za tena bwana bwana yako acha bwana tatu eh tatu zile mse tatu hii simu chiki hii kitu ni kali hii ni ka TV uko nayo kwa nyumba hii ka TV haiwezi ana mimi yangu maditing how do them happy baga wagani. Hey, what you know? Mbogi genje, sindo mbogi genje. Tunataka picha ya kenja tapo walenje. Mbogi genje, sindo mbogi genje. Tunataka... Nata yoko. Nitumia lipita tu? Tuma, tuma. Tuma konto. Tuma. Muko serious? Yeah, alafu cheki. Susie kwanza, utamjengeo lipita tu notongeze isimu. Jiru mingore sana. Utatumia lipita tu notongeze isimu yako. Nitumia lipita tu na nipeane simu yangu. Yeah, afu nilikotie hii. Kukitu mingore mse. Imbu nilipe indago, mnipe kubwa. Yeah. Na ulete pesa. Pesa na indogo. Pesa na ndogo. Wende na kubwa. Pesa iko ndani ya simu. Eh, tuma, tuma. Tuma, tuma, tuma. Hata nikuwekee namba, tuma. Tuma. Maditing. How do them happy baga wagani. Hey, what you know? Mbogi genje, sindo mbogi genje. Tunasaka picha ya Kenyatta kwa walenje. Mbogi genje, sindo mbogi genje. Tunataka sura ya Kenyatta kwa walenje. Mbogi genje, sindo mbogi genje. Tunataka picha ya Kenyatta kwa walenje. Yani na utatu mse, na kiteje FC uniform. Ah, tukikia jawa, nishashi vina kukaa. Ah, buda, mbogi ni mwese. Ay, nigele buda FC. Maditing. How do them happy baga wagani. Hey, what you know, mbogi genje. Maditing. How do them happy baga wagani. Hey, what you know, mbogi genje, sindo mbogi genje. Tunasaka picha ya Kenyatta kwa walenje. Mbogi genje, sindo mbogi genje. Tunataka sura ya Kenyatta kwa walenje. Mbogi genje, sindo mbogi genje. Tunataka picha ya Kenyatta kwa walenje. Mbogi genje, sindo mbogi genje. Tunataka sura ya Kenyatta kwa walenje. Chomrazi pigwa ruai, niko kwa warosho na junyuria na manguai. Sindo mbogi genje, siku ficha kiwalai. Ikifika gizi ni warazi tunachai. Yo, sitambui bloody fucking, niko hustling. Nisike njati ya coupling, niko javling. Na shikisha tuna wabling, made ziko big, jusi nanga. Hey, brother, ini Nairobi, ubishangi, umengia tu. Hey. Maditing, how do them happy baga wagani. Hey, what you know? Mbogi genje, sindo mbogi genje. Tunasaka picha ya Kenyatta kwa walenje. Mbogi genje, sindo mbogi genje. Tunataka sura ya Kenyatta kwa walenje. Mbogi genje, sindo mbogi genje. Tunataka picha ya Kenyatta. Maditing. Awa dude. Hey. Ah, na mbogo wengi. Kapsa huku kuna kwa nyumba ya wageni. Ay ay ay. Nijia muziko. Kwa nini ulikuwa umetaka? Kati yangu refu. Ah, shemeji. Eh. Ah, shemeji utaniangusha. Eh, nyumbani wapache. Ivani. Nyumbani wako. Ivani kabisa. Watu nyumbani wako salama. Hivyo, hivyo. Sasa sijawaambia. Nimepatana picha na yenu hapa. Imenipea simu nzuri. Ah, simu imekuwa cha kwanza nionyeshe.
Hey, what's your